mostly akababa wana oh mimi niko na sauti oh nilikuwa ushago na nimesikia vitu yenye William Samoei Ruto ametenga William Samoei Ruto juzi ametenga atatuletea pikipiki tunapata maji ya stima akatenga Aslafan inarudi Ningependa kuambia William Samoei Ruto ufanye nini? Ufanye nini? Wa Kenya ni wale wale tu. Na ningependa kuambia William Samoei Ruto wa Kenya hawana haja ya kukuwa na pikipiki. Wa Kenya ana wana haja ya kukuwa na barabara. Kitu ya kwanza ungefanya ungerudisha bei za vitu chini. Juzi nimeona alikuwa embu. Kiwanya nyajana watu 10,000. Sasa William Samoei Ruto watu wanampenda, watu 10,000. Kama ungekuwa mwanaume unajua wa Kenya wanakupenda. Ungepeleka hiyo hiyo kitu Nyayo au unaleta hapa Jakaranda. Tuone hata ingefika hata nusu yake. Wa Kenya ulituambia wajinga wameisha Kenya. Juzi nimekosa. Saa hii William Samoei Ruto baka nyumbani. Serikali ya UDA anataka kujua uko na kuku ngapi? Uko na ngombe ngapi? Uko na bibi wangapi? Serikali ya UDA. Ukuwa mnono unatoa pesa kulingana unono wako. Na William Samoei Ruto yeye mwenyewe amekonda na wewe unataka unone. Kenya gani? Ruto kuna stress anakonda. Wewe unaona vitu Ruto anafanya ni sawa. Na mlisema si uchawi ni maombi. Na ningependa kuambia Baba Raila Odinga, wa Kenya bado wasikii maneno. Kaa kwa nyumba yako, usiongee. 3 months, kaa kwa nyumba. Wateseki zaidi. Hao wenyewe watakuja kupiga magoti chini. Wakuambia urudi. Ruto anatubeba kama sisi ni watoto. Na nitakuambia wajinga wameisha Kenya. Unatuambia unatuletea barabara. Unatuletea 500. Mimi kama most nita vinyo nilichukua ile nyingine sikulipa. Hii pia utalata sitalipa. Hiyo ni haki yetu. Hiyo ni haki yetu. 500 itafanya nini? Na hata lata hiyo alitenga. Na bado Ruto anasema mimi nilitenga sikio nikasema my friends watu wa pikipiki nikatenga sikio. Leo Ruto ataongea kitu ya maana. Ati nitaleta pikipiki. Yastima. Swali. Ana sijui anafikiria ni watoto alikuwa anaongelea ama ni watu wamekoma akili. Ametenga, alitenga, ataleta ametenga. Kabla William Samoei ufanye hivi visurote. Tujakataa kulipa ushuru. Hata kama tutalipa 50% tutalipa. Lakini bei za vitu zirudi chini. Hautasikia mtu ameongea. Na kama kitu iko juu na bado unatuambia tutoe suru atutoi. Na Raila mrudi huko na kila kitu. Tuko na governor, tuko na MCA. Kila mtu akae kwao. Huko atasikia Kenya aendelee kukona na konde zaidi. Jua Kenya usikii maneno. Sai Ruto anataka kujua. Huko na kuku ngapi? Huko na mbuzi ngapi? Huko na bibi wangapi kwa boma yako? Mimi niliona ukuja kwa panga ndo nilitoa. Ning'ang'ane. Niteseke Nairobi. Nikuje Osago. Ninunue kuku yangu na mbusi yangu. Nitoe usuru vitu zangu. Semo niyo. Na mrudi kwetu tena. Kama wewe unibaya hizo vitu atiruta amesema, ukuje kwa sababu kuku zetu Osago. Serikali ya UDA. Na uniambie William Samoei Ruto. Akuwe kwa uongozi. 5 years. Kenya itakuwa wapi? Kenya itakuwa wapi? Serikali Ruto anatenga kila siku. Kila siku anatenga. Na wanatuambia si uchawi ni maombi. Na raundi. Munasemaga sisi wajaluo ndo tunaendaga maandamano. Raundi hatutaenda maandamano. Raundi hatuendi maandamano. Si munasemaga sisi tuko na njaa. Sisi Nyanza tuna njaa. Nyanza kuna njaa. Tuko na samaki kama kula tunakula tu samaki. Atuta kuluga, tunakula samaki.
Tunataka watu wa Rift Valley, watu wa Mount Kenya, munasemaga sisi ni wajinga, tunangoa reli, munakuja, munauza. Baba Raila Amolo Odinga, raundi tukena mara, tunangoa na tunapima. Walisema hatuna kiraundi, tukuna kili. Tukungoa reli, tunapima. Tumechoka na sirikali ya UDA, sirikali ya kutenga kila siku. Na wewe bado unapiga makofi ati William alisema